Mithali mlango wa 21, mstari mmoja tu ule wa 5. Mithali 21, Mithali 21, mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Narudia, mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Naomba washirika tukae. Wakati tunajiandaa kuandaa somo, nikawa najiuliza kijana ni nani, jambo la kwanza. Lakini nikajikuta kwamba kuna ufafanuzi wa neno kijana kulingana na watu husika. Serikali wanaanzia miaka 18 mpaka 40. Kanisa hasa Lutheran wanaanzia kipaimara mpaka 35. Lakini jamii na jamii zinatofautiana kwa kijana, kwa rika. Kwa neno kijana inatofautiana. Kwa hiyo unaweza ukaona kama hujafika miaka 40 au 40 na kushuka, maana yake wewe ni kijana. Kwa hiyo kuna kijana junior na senior. Lakini ujana ni nini? Ujana tukajikuta tuna define kama ni stage ya maisha, ni hatua katika maisha ya ukuaji wa mwanadamu, ambapo unatoka kwenye utegemezi kwenda kutegemewa, kulelewa kama mtoto kwenda kulea, kutoka kuomba kwenda kuombwa. Baba ulikuwa unamuomba hiki, leo baba anakupigia simu, mwanangu ninaomba hiki. Upo kwenye stage sasa ya wewe kushika yale majukumu. Lakini pia katika ujana unatoka kwenye kuishi, kulelewa na wazazi, unaweza kwenda kuishi au kuishia. Tategemea umeamua kipi katika ujana wako. Unaweza ukaishi zaidi kuboresha maisha yako ya nyumbani, au ukaishia kutokana na maamuzi uliyoyafanya. Lakini pia utatoka kwenye kulindwa kama mtoto, utaenda kulinda. Wazazi wanalala, wanajua mtoto wetu yupo, tunaye mlinzi, protector wa familia. Unatumika kama kijana. Tofauti na hapo, ujana pia ni hatua ya utimamu katika ukuaji wa mwanadamu. Wakati ungali mtoto, kuna baadhi ya utimamu hauna, kujitegemea, baadhi ya function za mwili, kwa wanasayansi wanafahamu utimamu, kuna utimamu hauna. Ni hivyo hivyo pia ukiwa mzee. Lakini katika stage hii ya ujana unakuwa timamu kiakili, kimwili, maarifa, kwa maana ya kujifunza katika umri wa ujana. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo basi, ujana unaamua sana uzee wako. Na hivyo basi sisi kama vijana tunalazimika kuboresha ujana wetu. Tunalazimika kuutendea haki ujana wetu. Tunatendeaje haki? Tukisoma katika kitabu cha Timotheo aliyo karibu na Biblia kama vijana, Timotheo ule mlango wa Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 12, ni common sana, mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Nani ameupata? Vijana aliyepata Timotheo, karibu mtumishi. Ndio. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Asiudharau ujana wako. Ndio. Bali uwe kielelezo kwao waaminio. Uwe kielelezo kwao waaminio. Katika usemi na mwenendo. Moja, katika usemi na mwenendo. Mbili, na katika upendo na imani. Upendo na imani. Tatu, na usafi. Na usafi. Amen. Amen. Naomba rudie ya kwanza, ni katika
Usemi. Katika usemi na mwenendo. Ndio. Na katika upendo na imani. Upendo na imani. Na usafi. Na usafi. Kwa hiyo ukitafakari sana utaona ni namna gani kijana unavyotakiwa kuwa kuenenda, mwenendo, lugha. Unatumia lugha gani kuongea na watu? Unatumia lugha gani mtaani? Unatumia lugha gani kwa wazazi, kwa watoto, kwa vijana wenzako? Lugha, usemi, mwenendo, identity. Watu wanakutambuaje katika jamii? What is your identity? Kwa mfano watu wakawa wanafikiria Lekele, Lekele ni mtu aina ni nani, ni yupi? Mimi mara nyingi kule wanasema tu ni Masai moja hivi mrefu, jamaa mmoja Masai mrefu. That's what they use to identify me. Wewe wanatambuaje, wanakutambuaje kwa identity yako? Wanasemaje wakikuzungumzia? Jamaa mmoja mrefu hivi mlokole mlokole, mdada mmoja mlokole mlokole, kaka mmoja anapiga mlege, kaka mmoja kama anavuta bangi. That's your identity, how you identify yourself kwenye jamii, na hivyo ndivyo jamii ilivyokupokea. Lakini pia katika imani, unaamini nini kama kijana? Imani yako ipo wapi kama kijana? Upendo, ile eneo la upendo nitazungumzia kama changamoto. Sisi vijana changamoto kidogo tumepokea upendo kama changamoto kwetu. Upendo umekuwa ni changamoto kubwa kwa vijana. Upendo kwa vijana kwa wazazi, upendo wa vijana kwa vijana, upendo kwa maana ya mahusiano. Eneo hili kwa kweli naomba Mungu aingilie kati. So usafi, Kiingereza wametumia neno purity. Usafi, usafi wa akili kama kijana, usafi wa mwili, usafi wa kimawazo, usafi wa kimuonekano kama kijana. Sio kwa sababu mimi ni kijana ni mlokole basi navaa vibaya. Usafi kuanzia kwenye mwili, utimamu wa akili, lakini pia usafi katika lugha, purity. Mungu atusaidie sana vijana katika eneo hili. Lakini ilisomwa Zaburi ya 119. Naomba tu nisome mstari ule mmoja. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akifuata neno lako. Namna pekee ya kijana kutengeneza njia yake ni kwa kutii. Utii, utii, utii. Wamerudia tena. Na neno la Mungu linasema katika ile mithali tuliyoisoma, mawazo ya wenye bidii. Kwa hiyo tunapata maneno mawili. Bidii, utii. Bidii, utii. Kama tutaweza kusimama katika maeneo hayo mawili kama vijana, maana yake neno linatuambia kwamba huelekea utajiri tu. Utii na bidii. Lakini mchungaji pamoja na washirika, kama vijana tuna changamoto chache ambazo zimetupelekea tuonekane watu wa ajabu wasio na maana. Lakini changamoto yetu ya kwanza kubwa ni uchumi. Mungu akubariki kama mtawezesha vijana katika eneo hilo la shamba kule Mayamaya. Uchumi kwa vijana, uchumi. Na hii inatusumbua kwa sababu tuna ndoto. Tuna ndoto, tunatamani kuishi, sio kuishia. Uchumi, tunakuta nini nyumbani? Tunatengeneza vipi uchumi? Lakini pia tuna changamoto nyingine. Mahusiano. Changamoto ya kimahusiano imekuwa ni kubwa katika jamii, hasa kwa vijana. Mahusiano ya kijana kwa kijana, mahusiano ya kijana na jamii, mahusiano ya kijana kimapenzi kuelekea ndoa, lakini pia kwa wazazi imekuwa ni changamoto kubwa sana. Na mbaya zaidi, watu waliotakiwa kutusaidia wako bize kutulaumu. Vijana hamuaminiki, vijana hamfanyi hiki, vijana hamfanyi kile. Enzi zetu sisi, enzi zetu sisi. Wazazi wengi, mimi enzi zangu shule nilikuwa nakuwa wa kwanza. Ni bahati mbaya tu hatujapata ripoti zako.
Kwa hiyo una haki ya kutuambia hivyo. Ombeni mtusaidie. Lakini changamoto nyingine kubwa utandawazi. Wapendwa, swala utandawazi kwa vijana imekuwa ni changamoto isiyojibika kirahisi. Na changamoto kubwa hatukutaki kukubali ukweli kwamba kijana wa sasa ni wa sasa, wewe kijana wa zamani ni wa zamani. Yawezekana enzi zenu hakukuwepo na WhatsApp, TikTok, Instagram, Twitter, hata bando hamkuwa nalo, hata smartphone pia hamkuwa nayo. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba kuna mabadiliko ya generation. Imeshakuwa generation. Tunaona kinachotokea Kenya. Imeshakuwa ni generation. Kitu kipya yenye version nyingine, hata kama ni kwa muonekano ule ule, lakini tayari ni kitu kipya. Kwa hiyo inategemea ni nini unatengeneza kwa watoto wako, unawarithisha nini. Lakini jambo la mwisho, familia pia zimekuwa changamoto kwetu kama vijana. Familia badala ya kutusapoti wanatulaumu. Lakini familia za sasa kumekuwa na msuguano mkubwa, divorce, kuachana kwa wazazi, hivyo kutokupata malezi kamili ya wazazi. Inaathiri sana vijana, na hivyo kubezi kwa upande mmoja, aidha wa mama au wa baba, na kubaki kuangalia upande wa pili kama wenye makosa. Na hii inaleta athari kubwa sana kwa kwetu sisi kama vijana. Wapendwa, naomba nialete kwenu maombi yetu kama vijana kwa kanisa. Usimame kama kanisa, lakini pia kama mzazi. Jambo la kwanza, tunaomba elimu ya Kikristo bila kukoma. Mtuletee elimu. Mchungaji, nilikuwa naongea na watu fulani asubuhi jana, akasema leo kama siku ya vijana ingekuwa ni siku ya kidunia, tungemleta msanii mmoja hapa Dodoma, kwamba ni siku kuu ya vijana, uwanja wa Jamhuri isingetosha. Kwa mfano tukamleta msanii mmoja mkubwa. Mchungaji, kuna msanii mmoja anaitwa Diamond Platnumz. Sijui kama unamfahamu. Unamfahamu? Mrefu mrefu hivi mweusi anakaa Dar. Ameshamjua. Uwanja wa Jamhuri usingetosha. Lakini kwa nini? Wanawatafuta vijana kwa bidii. Sio rahisi kuwapata. Hata huko sio rahisi. Lakini wanawatafuta vijana kwa bidii. Akiwaona Instagram hawapati, anaenda TikTok. Anatafuta followers na ni vijana. Akiona huko hawapo, anaenda YouTube. Akiona huko hawapo, anakuja kwenye tamasha. Anawatafuta kwa bidii, ndio maana wanawapata. Vijana wapo. Kwa hiyo tunaomba maombi yenu kama wazazi bila kukoma. Lakini jambo la pili, na hii naomba niweke tuwazi, tunaomba malezi. Naomba malezi, mentorship kama kanisa. Yawezekana Mungu amekuinua kwa namna fulani. Upo ofisini, kwenye biashara, kwenye kazi, serikalini, shirika binafsi. Wewe ni sababu wa vijana wangapi kufanikiwa kutoka Arusha Road? Umetumika kama mlango kwa vijana wangapi badala ya kulaumu vijana? Umetumika kwa namna gani katika kuhakikisha vijana wa Arusha Road wanakupitia wewe kama daraja? Ndugu wapendwa wa shirika wa Arusha Road, nilitoa mfano asubuhi nikasema yapo makanisa X. Ili uweze kuoa ni lazima uoe muumini wa kanisa lile. Si tunayafahamu eh? Na wanasema usifungamanishwe na wasioamini. Nikamwambia ule sio udini, wanalinda kwanza soko la ndani. Si ndio jamani? Kwao tunalinda kwanza kilichopo ndani. Ikishindikana huko nje tutakupa baraka, lakini kwanza soko la ndani. Fursa ngapi unazitangazia kupitia kanisa kwenda kwa vijana? Fursa ngapi si tunazitumia sisi wa Lutheri zinazopatikana tuwapate vijana wa Lutheri wasiwe mtaani? Tunaomba siku ya leo
kama utaweza upate kijana mmoja umfanyie mentorship. Sijakuona, ni jukumu la kikanisa. Sijakuona ibadani siku ya pili. Mwanangu, unafanya kazi gani? Mwanangu, kuna fursa sehemu fulani. Mwanangu, vaa kama mzazi, vaa kama jukumu la kikanisa kulea vijana. Lakini pia yapatane mentorship, yapatane na connections. Hii lugha nzuri ya kuitumia ni connections. Kazi, fursa, kupitia kwa washirika, kupitia kanisa, tuwe kielelezo. Kwa mfano, sijui kama ni mimi peke yangu naona. Kwa mchungaji, nilikuwa nafuatilia hapa kuanzia tumeanza kuongoza ibada ya kwanza, ya pili, nikaanza kuwaza, huyu Rachel ni mtheolojia, ni mchungaji. Hebu tumpigie makofi jamani. Huyu dada meona kama amefiti, si ndio? Yes. Kama inawezekana kanisa, mnaweza mkawaza, inawezekana ni mtheolojia ajaye. Ndipo mentorship inapoanzia. Bwana Rachel, kanisa Arusha Road inakusomesha kama upo tayari kwenda kusoma theology. Bwana, tunasomesha watu, tunaletea watu, tunawapeleka shule. Huyu amekuwa hapa madhabahu haya, tunashindwa nini kumlea? Sisemi kwamba yupo tayari. Mama, naomba uanze kulifikiria. Lakini pia wapo vijana ambao ni walimu wazuri sana wa neno. Tunawapa nafasi ya wao kujifunza, tunawalea, tunaletea walimu wa masomo kutoka Dar es Salaam. Yawezekana humu tunao, lakini hatujawalea, hatujawatunza, hatujakuza vipaji vyao. Tunasifu, tunaabudu, tunaondoka. Tuanze kuangalia fulani ni future katika kanisa. Fulani tunaweza kumtumia eneo fulani. Leta jina, mchungaji, nitafutie vijana wawili wanaweza kunisaidia kazi moja, mbili, tatu. Wanaweza kunisaidia moja, mbili, tatu. Na sifa ya kwanza, uwe na bahasha ya usharika. Tutaona namna tutapo utilize vijana. Utaona namna kanisa litakavyofanikiwa kupitia vijana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana. Jambo la mwisho tunachotamani sana kupata, wapendwa, tunatamani sana kupata maombi kwa ajili ya vijana. Serious prayers. Dunia inatuandama vijana sana. Na nilisema asubuhi, imefika kipindi swala la ushoga, nisamehe kwa hili, sio ajenda ya kitaifa. Ni ajenda ya familia moja moja. Ni kumuomba Mungu asitokee kwenye familia yenu. Hii tuzungumze taratibu. Sio ajenda, wameshaitemu kama ni haki za binadamu. Sio ajenda ya kitaifa tena. Sio ajenda ya dunia tena. Ajenda ya dunia ni haki za kibinadamu. Niwaombe wapendwa, tusimame mmoja kwa mwingine. Uone namna gani umweke mtoto wako mikononi mwa Mungu. Inawezekana wewe sio kijana, lakini una kijana wako, una mtoto wako ambaye kesho ni kijana. Una watoto wa ndugu zako ambao ndio hao wanaovuta bangi. Wakikamatwa polisi ni wanaitwa Yohana, Joshua, Isaka, ni Wakristo wenzetu. Ni miongoni mwetu. Badala ya kulaumu, tupate serious prayers. Serious prayers. Tuichukue kama agenda ya kikanisa. Tuchukue kama agenda ya wazazi. Tuchukue kama agenda ya kwetu kama jamii. Kanisa lisimame kwenye nafasi yake kukomboa vijana. Na hii ningeomba tuanzie leo. Mama yangu mchungaji, pamoja na wazee wengine, pamoja na washirika wazazi, tusimame kuwaombea vijana. Tupunguze muda wa kuwalaumu na badala yake tuwaelekeze njia iliyo haki. Naomba nitumie muda huu kuwaalika vijana wenzangu hapa mbele. Tuweze kupata maombi tukiongozwa na mchungaji wetu.
Lakini tukipata baraka kusimama kutoka kwa wazazi, kuwakilisha wazazi wengine wote, tuwaweke mikono watoto wetu walioko hapa na ambao hawapo hapa kwa ajili ya kizazi cha kesho na kesho kutwa. Mungu wabariki sana, na sasa ni niwaalike vijana wenzangu tuweze kusogea mbele, tuweze kupata maombi. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha kwa ajili ya kijana. Karibu. Nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya nimesogea, nimesogea tini pako Yesu, Bwana unisafishe. Tumewasukuma, tumewaacha, na baadaye tumewalaumu. Ni toba ya kwetu. Amen. Tutaanza na wazazi kwanza. Tutubu kwa namna tulivyowasukuma vijana wetu. Tutaomba wazazi. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako kama wazazi. Tunawakilisha wazazi wengine tuliosimama nao siku hii ya leo. Utusamee kwa sababu hatukusimama kwa zamu yetu. Yamkini hatukufanya yale yaliyotupasa. Tufanye kwa ajili ya kulinda na kuokoa vijana wetu. Utuhurumie. Na wengine wameangamia kwa sababu vijana wazazi hatukuwaonyesha njia inayopasa. Tuko bize kuliko maelezo. Tunatoka asubuhi saa 11. Tunaingia saa 2, saa 3. Watoto wetu hawajafundishwa kisawasawa. E Mungu utulemu, utusamee, utufutie hatia zetu sote. Tupe neema ya kuanza safari tena ya upya, ya kuwatia na kuwaimarisha vijana kufika kule wanako kwenda. Wanapokabiliwa na changamoto, hawana mtu wa kuwabeba na kuwasaidia. Mungu, ninakusii katika jina la Yesu, fungua mioyo ya walezi wote mahali popote walipo, wasikie, wafungue macho, waone kinachoendelea katika dunia hii, kisha tuje kwenye madhabahu yako Mungu, tukulilie kwa pamoja ili tuokoe kanisa lako. Vijana, naomba tuungane wote, tuseme Bwana Yesu, unatupenda. Ndiyo maana tumetoka nyumbani, kuja nyumbani mwako. Tunakusihi Bwana, utusaidie. Tunazo ndoto, tunayo maono, tunahitaji kufika tunakotaka kwenda. Tusaidie.
utupokee, utusamee tuliposhindwa, fungua ukurasa kwa upya, tupe connection, tupe wakina Kefa, tupe watu watakao tushika mikono, katika jina la Yesu tuombe sasa. Takatifu, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unaishi milele. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, na waleta vijana hawa kwenye madhabahu ya kimungu. Ulimwengu usikie, uwapokee vijana mmoja baada ya mwingine. Ninajua wana mizigo, wengine wamekata tamaa, hawaoni thamani ya kuishi. Holy Sakarabokoshi, kwa damu ya Yesu Kristo, watu wengi wamewasimanga, wamekata tamaa, hawaoni mtu wa kuwabeba. Nasi tumeona ni mzigo, hatuwezi kuwainua tena. Baba, niko kwenye madhabahu hii mbele zako, na waleta vijana hawa. Siwezi kumshika mmoja mmoja, lakini wewe unaweza kuwashika mmoja baada ya mwingine. Unajua anafikiria nini, unajua anawaza nini, unajua amekwama wapi, anajua ni nani atakayemsaidia. Mwingine haoni kabisa, anaona mateso tu, anaona kuumia tu, anaona kudharaulika tu. Baba, wabebe, wasaidie, wainue kwa upya, usiwaache Mungu mwaminifu. Holy Sakarabo.